Aki. Kwanza alisema alfajiri ati amechoka, ameenda nyumbani kwake kwenda atikupumzika. Amekaa kule mpaka saa, alitoka saa 12 anarudi saa 9. Akawaje wale commissioners pale wakaendelea na hesabu. Akirudi anasema niko na matokeo. Wakamuliza, hii matokeo umetoa wapi? Atio mimi huyu mfanyikazi wangu amejumulisha na mimi niko na matokeo. Wakasema le, anataka kwenda kutangaza. Kumbia hapana bwana. Tukae chini tuwe na mkutano ili tuzungumuze. Sema hapana. Mimi niko na matokeo hapa. Sasa wale jamaa wanasema imekuwaje Saidi alitoka hapa, kulikuwa bado mibaki constituencies 29 hazijajumulishwa. Hii yako imetoka wapi? Aliko naye. Naenda kutangaza. Wale wakasema hapana, tukukubali. Kama hivyo sisi tunaenda. Wakaenda kule nini Serena. Wakatoa taarifa, sio? Sasa wao ndiye wanafarikana kwamba wao ni wako ndio na hatia. Hatia watu walikuwa wanataka kuchoma nchi na mambo yao. Mpaka sasa hawa watu watolewe. Yule Chebukati na wale wezi wenzake wawili nasemekana hawa ndio malaika sasa. Simona haya? Si ni dhuluma hiyo? Na wale ambao waliwasaidia kuiba ndio sasa wanakuwa malaika, na wale ambao walikuwa wanataka kuzuia wizi ndio wanakuwa shetani. Tukasema hapana, hatuwezi kubomolea. Ndio sababu tukasema tutaongea na wananchi. Tumesema tutaongea na wananchi, ama sivyo? Tumesema tutaongea na wananchi na ukweli itajulikana, na ukweli ikidhihiri uongo. Uongo. Hao vijana wanakuja kusukuma hapo kwa nini? Hao vijana. Tuendelee. Halo. Sisi tunajua shida mbaya mko na hapo naishi. Wale wote ambao wamesimama hapo mbele wamesema gharama maisha imepanda. Simepanda kabisa. Sema maisha imepanda sana. Chakula iko kali. Bei ya nauli ya kusafiri iko kali. Kodi ya nyumba ndio hiyo hiyo. Mafuta hiyo hiyo. Sivyo? Yale yote yamewasaidia hawa watu. Sisi tumekuwa pande ile tulikuwa na shauri Uhuru. Waambie ya kwamba vijana wako na shida. Leta kazi mtaani iendelee. Sikazi mtaani kwa nasaidia vijana. Sio?